Si mnajua kuna uchaguzi? Sisi tumekuja na chama cha kitaifa. Wabunge zaidi ya 140. Kila kabila, kila eneo, kila dini wa Kenya tumeungana kwa chama cha UDA. Na mimi nataka niwaulize leo kwa heshima. Kwa sababu sisi tunaunganisha Kenya, tunataka ndugu yetu mkubwa, kiongozi wetu, Stephen Kalonzo Musyoka, aungane na sisi. Awachane na maneno ya huyo mtu wakitenda wili. Awachane na hiyo mtu kwa sababu Raila Odinga sasa amekuwa kibaraka wa serikali. Si mnajua hivyo? Raila Odinga amekuwa project ya serikali. Kwa sababu yeye ukimuuliza saa hizi anakuambia mimi nitapewa kura na serikali. Katiba ya Kenya kila mwaka baada ya miaka 5 inapatia kila Mkenya nafasi ya kuchagua kiongozi wao. Kweli au si kweli? Kwani tutaamuliwa tuchaguliwe kiongozi na serikali?